is love. Love. All we need. Again, all we need is love. All we need is love. Peace and harmony in Melala. All we need is love. All we need is love. Peace and harmony. Harmony. Kwenye pete. Wala nangalia pete, minetina kama mbile msiri. Kwa hiyo, tunafanya hivi, tusikizale kwa makini, Mwenye gunia lake, anasimama hapa hapo alipo kwanza. Alafu, mimi, utalileta we gunia lako hapa mbele yangu. Gunia lako utalileta hapa mbele yangu. Moja baada ya moja. Wala usiondoke kwenye mstari wako. Utakupata. Usiondoke kwa mstari. You don't have to move from your line. You just stay there. Just bring the bag here. And that will be our day's work. Kwa sababu ya nini? Amani. Kwa hiyo tunaanza zoezi letu la kukusanya gunia. Tunaanza hapa. Haya. Niletee gunia lako. Asante sana. Tunakwenda hivi anaofuata kwenye gunia analetea. Ndio narudi pale pale kwenye line na mwingine haraka haraka anafuata. Rudi kwenye line na mwingine. Na mwingine. Na mwingine. Kati kidogo, mwenye gunia. Nani ana poem? Mwenye gunia. Nani ana poem? Mwenye gunia mwingine. Duru chini ya bibi wetu, wala kupiteza kwa simu mapapa. Haya, mwingine. Mwingine. Twende, mwingine. Leta gunia kwa kwa kuleta. Mwingine anapata. Usipaki nalo, leta. Asante. Mwingine. Next. Pandei, leta ni magunia. Asante. Next. Shukran. Asante sana. Ukwamne mwenye gunia bila mwingine. Twende, leta. Asante. Leta hapa. Shukran. Asante sana. Yatangazo, yani mshindi.
Haya, sasa tunamkaribisha mwalimu mkuu, mwalimu wa ambaye ndio amesimamia hafla hii ili azungumze. Tuko live katika kijiweni kaya na atuambie kwa nini amekusanya wanafunzi hawa na kutupatia magunia. Karibu mwalimu. Haya. Hamjambo. Hamjambo mwalimu, shikamo mwalimu. Marahaba. Kwa majina naitwa Edward Nasoho. Mimi ni mwalimu wa shule ya Nyali. Jukumu ambayo tumekuja kufanya siku hii ya leo, tunatakia Kenya nzima wakati wa uchaguzi tuwe na amani. Ndiposa ninyi wanafunzi na washukuru sana pamoja na hao wasimamizi wa hiki kituo kuhakikisha kuwa lazima tusambaze amani kwa kutengeneza bana ambayo itakuwa bana kubwa sana hapa Kenya nzima. Hii bana ambayo emu yake ama lengo letu la hiyo bana iwe bana kubwa zaidi ulimwengu mzima. Nawaomba na shukuru sana wanafunzi ambao wameweza kuleta gunia. Na wale ambao hawakuleta gunia, kile kitu nawaomba tuende kusambaza amani. Ujumbe wa amani, mahali unaenda, manyumbani, ukienda kwa njia, sungumuza kuhusu mambo ya amani, tunapoelekea katika uchaguzi ambao unakuja hivi karibuni. Wanafunzi hamjambo. Hatujambo mwalimu, shikamo mwalimu. Haya, mimi kwa majina naitwa mwalimu Joseph katika shule hii ya Nyali. Tumeweza kupanga hafla hii kwa ajili ya kusambaza ujumbe wa amani katika nchi yetu hii ya Kenya. Tukifahamu fika kwamba tumebaki na takriban majuma mawili tu ili kuelekea katika ule mchakato wa kuchagua kiongozi au viongozi wa nchi yetu hii tukufu ya Kenya. Basi ujumbe mkubwa kabisa ambao tuko nao kwa Wakenya wote hasa kutoka The Nyali School ni kwamba tuwe na uchaguzi wa amani. Yule atakayepatikana kama mshindi tukubaliane na matokeo ili hii Kenya iendelee kuwa mahali pazuri pa kuishi na tuendelee kusambaza amani kwa kila mmoja. Wakati huu tusiwe na ukabila, tusiwe na misaada ya dini, lakini tuangalie kiongozi ambaye ataleta maendeleo katika nchi yetu hii ya Kenya. Nataraji kwamba mmeelewa na itakapofika tarehe 9 tutachagua kiongozi ambaye ataleta maendeleo katika nchi hii yetu ya Kenya hasa masuala ya elimu. Asanteni. My name is Hafu Swale Bawazir. This is the Nyali School. We want to make a banner where we want to promote peace in Kenya. And right now it's so tight that we want to promote peace during this time, election. So I hope it goes well. Thank you. Asanteni sana wanafunzi wa Nyali School. Kuna mwingine hapa, haya. Kwa jina naitwa Hassan. Sauti. Sauti wasikie wale. Kwa jina naitwa Hassan Yad Hussein. Leo tumekusanyika hapa kuchangia amani. Tunataka kuchangia bana kubwa katika dunia yetu, tutaiweka kuchangia amani. Haya. Asanteni sana wanafunzi wa Nyali School kwa mchango wenu wa magunia haya. Magunia haya yatakuwa ni a piece, yataingia kwenye initiative inaitwa A Piece for Peace, yani kipande kwa peace. Semeni A Piece for Peace initiative. A Piece for Peace initiative. Ati nini? A Piece for Peace initiative. Yeah. A Piece for Peace initiative. Yeah, ati nini? A Piece for Peace initiative. Kwa hivyo peace ya Nyali School ndio itakuwa hii, itachanganywa na pieces za kutoka shule zingine na wananchi, wazazi wenu na wabunge na madiwani na marais na kila mtu anachangia amani. Hivi karibuni mtaona the longest peace banner, alafu mtasema our peace is there. Mwisho kabisa, wewe unajua amani ni nini? What is peace? Peace.
Tunamaliza na wimbo wetu wa Kiswahili. Wewe mwanzo mabibi na hapo nini tikamu? Haya, njoni. Njoo tumalize. Haya. Nyuma yangu tafadhali. Nyuma ya lola. Haya, tunamaliza. Tukimaliza ile harmony ya watu wote, mkisema harmony mnaenda zenu eh? Ile harmony mnaenda. Haya. Mara mbili eh? All we need is harmony.